wateja ndio wanaosababisha mauzo ya bidhaa au huduma kuongezeka au kupungua. Sasa wateja wakiwa wengi, mauzo yanaongezeka. Na kama wateja wanakuwa wachache, mauzo hupungua. Sasa mikakati gani inabidi utekeleze ili uweze kufanikiwa kuongeza idadi ya wateja? Video hii nitaeleza mambo matano ya kutekeleza ili ufanikiwe kuongeza idadi ya wateja wa samaki. Sasa hebu tuangalie mambo matano ambayo yanaweza kushawishi wateja wa biashara ya samaki. Wajasiriamali waliofanikiwa kupata wateja wengi wa biashara ya samaki huwa wanatekeleza mambo matano yafuatayo. Kwanza ni kuwapatia wateja samaki ambao ni wazuri. Wateja huwa wanataka samaki ambao ni wazuri na bora ukilinganisha na wale ambao wanaweza wakawapata kutoka kwa washindani wako wa biashara ya samaki. Kwa hiyo hakikisha unawapa wateja wako samaki ambao ni bora kuliko wale ambao wanapatikana kwa washindani wako. Mbili ni kufahamu jinsi ya kuwaridhisha wateja wako. Usijaribu kutowaridhisha wateja wako kwa kuwapa samaki ambao wanaopenda. Usipowaridhisha wateja wako, watakukimbia na hivyo biashara yako itakuwa na matatizo. Tatu, epuka kuambia wateja wako kitu cha kufanya. Wateja kwa kawaida huwa wapendi kuambiwa kitu cha kufanya kuhusiana na ununuzi wa bidhaa zako. Wao wanataka utekeleze matakwa yao wanavyopenda wao. Na mara nyingi wateja huwa wanaheshimu mapendekezo wanaopewa na washauri wao kuhusiana na biashara. Nne ni kusaidia kutatua changamoto za wateja wa biashara ya samaki. Wateja wanapenda kuepukana na changamoto zinazowakabili kuhusiana na mambo ya ununuzi wa samaki, lakini pia mambo ya bei za samaki na hata ubora na aina ya samaki. Sasa hakikisha kuwa wakati wote unapokuwa karibu na hao wateja uwasaidie kutatua hizo changamoto wanazokabiliana nazo. Tano ni kuwapa wateja uhuru wa kuamua wanalotaka. Jambo la msingi ni kuweka utaratibu ambapo utakuwa karibu na wateja na kuwaruhusu washiriki katika kutoa maoni kuhusiana na biashara ya samaki. Hayo maoni pia yanaweza kuhusisha huduma, jinsi ya kutoa huduma katika uuzaji wa samaki. Jinsi unavyowahudumia au wateja ndivyo inasaidia kuongeza mauzo ya biashara yako na kupata mafanikio makubwa katika biashara ya samaki. Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu jinsi ya kutekeleza mambo matano ili ufanikiwe kushawishi wateja wa biashara ya samaki. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.